Haba na haba hujazaga kibaba Mama natakanga bazenga kona kipara Mwenye na mbaka na chapa inalala Akipewa guava na dunga kiukamba Tumsupo kinipea Na ichapa na finyo Hello and welcome to another exciting episode of The Other Side where you get to know your artist exclusively. My name is Mira Muli and I'll be your host doing the most. Right here at the Black Market Record Studio, I am with two phenomenal artists in the Kenyan music industry and they are going to introduce themselves in a few. We're going to talk about their amazing song which is coming your way sometime soon, which you should definitely have a listen to. But as for now, let's get to know this artist. Hi. So this is The Other Side and you guys mtambia watu about this exciting song that you have out here, Finyo imetoka kwa EP ya Silalishi, sino? But before I jump right in, so you guys do some introduction. Yeah, Swat Material official hapo hivi. Kabla mnanijua Swat mtoto wa Yunis. Opa, yeah, minasa Bepelem people, Kim Swat official. Hey. Yon diyo jina, wakali wao representing. Nice. So we have members from two phenomenal groups in the Gengeton industry, which you already know. Kutoka wakali wao, kutoka Ethic Entertainment. And these two groups came together in the making of an amazing song called Finyo. So guys, mlipatana aje ndo mkasema tunatengeneza Finyo? Finyo jo, obvious, cinema bro, unaona. So tulipatana tukamwaniaje si tuingie studio tupige kitu tuone vipi itakuwa. Kuingia studio vibe ikakama, so lazima kuwa na vibe. Yeah. Vibe ikakama tuka vibe tu nayo. Ilikuwa lini? When was this? Ilikuwa tu last year hapo. Ipiki anguka, Silalishi. Wa, so, hii Finyo iko kwa album ya Silalishi. Yeah, so Finyo inamaanisha nini kwa watu wenye hawajui hii wimbo? What is this song about? Finyo unasemaje. Yaani kupiga kitu na psych. Na psych. So, anything you do out here ni na psych. Kila kitu, kila kitu kuna psych jo. Kukaza, nikukaza, nikukuna psych. Usikuwe mtu boring, Finyo sana sana. In every aspect of your life, unaweka Finyo. Yes. So, mbona hii kolabo mkaamua ni na wakali wao, mbona si group ingine? What was so special about this collaboration? Betu nimekushow ni vibe tu. Ni vibe. Majasina wakali wao tuna vibe. Sasa tuliingia tukavibe, tukavibe na nini yao, tukavibe, nikajipa tu. Nikajipa. Si tufanyie verse. Finyo. Timsupo kinipea, naichapa na Finyo, naichapa na Finyo, tako bila dera, naichapa na Finyo, naichapa na Finyo, tuko ma area na mdengia kondede, amezea kavyoi, ni kirungu, ni kiki vuvuzela. Sikize ya fedela, kwanza ibu kiwashe, kikivela, loni za menda nyadera, napenda kume nyanya, macho zako zna nibamba, tako lako wabawaba, irait kabaiki, irait sai sai, stingo za wanyama, utajua mindo papa, na nguvu ni ya wakanda, stingo za wanyama, msupu kinipea, naichapa na Finyo, naichapa na Finyo, tako bila dera, Naichapa na Finyo. Hey, that was so amazing. Ebony, uliza swali, are we expecting a music video anytime soon? Music video na come anytime soon. Soonest. So expect something amazing from Swat featuring Wakali Wao, which is coming soon. Venye mmesikia hapa. You can get this song on any digital streaming app, that is Boomplay, Spotify, Deezer, Apple Music, Mdundo, anywhere. This song is available for streaming. Also, for more updates, get to follow this artist on their social media platforms. Swambieni watu tutawapata wapi kwa mtandao.
You know, mimi mtanipata ka Kim Swat. Mm-hmm. Kim underscore Swat underscore official. Mm-hmm. Group name. Mm-hmm. Ni Wakali underscore underscore wow. Mm-hmm. Wakali wow. Yeah. Kim Swat official kila mahali. Everywhere. Yo, Swat Matire. Mm-hmm. Apo ni YouTube account. Bado Ethic Entertainment apo hivo. Swat Mtoto wa Eunice IG. Swat Mtoto wa Eunice Facebook. Everywhere Swat Mtoto wa Eunice. Mm. Now, that has been amazing, and that has been our time, guys. Thank you so much for tuning in and for listening. Make sure to subscribe to their YouTube channels and to follow their socials for more updates. Until next time, bye-bye.